ile time corona ilianza hivi, you know, we were being told 1 meter, maintain social distance, gathering. And there's this clip yenye ilienda viral. Yeah, this particular Masai alikuwa anatandika watu wenye wa keep distance. Tuko naye leo. Tuko naye leo. Anaitwa Mbuzi Seller aka 1 meter. Yes. Karibu kwenye show. Asante sana, nashukuru sana kwa kukaribisha mimi. Nini kwa api? Kiboko. Kiboko nimeisanitize na kaiweka mahali. Unajua serikali walisema naweza rudi wakati wote. Sasa nilisanitize hiyo kiboko nikaiweka mahali. Na unafaa basi urudi nayo. Eh, nafaa, najua. Si hata tunafaa utembeage nayo. Najua, kuna wale watu, najua uwezi tandika mtu bila kumusanitize. Lazima umusamanatize. Umusamanatize. Ukisha musamanatize ndio unamunyorosha moja na mwambia enda nyumbani. Akiwa umejisamanatize. Umebeba ingine, hii ni ya nani sasa? Hebu inua hivi, inua hivi. Hii, majua sisi huko kwetu, tukiproposia musichana. Unamulisa kwa mfano, shika hii, nimeisanatize. Unaona DJ musichana vile anapenda rungu? Kama ange pepa kweli, ange kubali, ange. Shigili ya tono. Hata si ongei na hizo, na nimeona. Umeona? Unajua? Ebushika. Niliona, I knew ungefanya kitu kama hiyo. So, nilikuwa nimeona ujaibeba, lakini kaona tena umeingia na hapa, nikajua mimi kuisha. Lakini wasichana yote na Nairobi yote wanapenda hii kitu. Sababu wakiona hii kitu wanajua security iko sawa. Iko salama. Wanajua wakora wakikuja sisi napiga na hiyo hiyo rungu. Security iko tayari. Hiyo ndio kazi yake. I'm trying to be very careful kitu yenye nasema. So wacha hata nisiongee. Tutaongea hii maneno baadaye nikuulize kwa nini unaniambia. I'm still gonna use it that. Hiyo last night itakuwa directed. Ah, hiyo imeweza. Sawa. Ai ai ai. Sasa Mbuzi Seller, tafadhali introduce kwa mashabiki wako, mashabiki wa 254, utuambie Mbuzi Seller anatoka pande gani ya Kenya? Kwa majina kamili mimi najulikana kama Nelson Lemiso Mbuzi, Nelson Lemiso, hiyo ndio jina najulikana nayo kabisa. Hiyo ni jina ya kitambulisho. Lakini okay. Mbuzi Seller ni jina yangu ya usanii, jina ambayo nilipatiwa mimi kama niko ile mtoto mdogo. Na hiyo jina ilitokana mimi kuenda sokoni kuuza mbuzi na kunja rekodi. Unajua ukiwa miaka 11 uuze mbuzi mbili, wewe hiyo ni rekodi umefunja. Mbili tu, najua. Mbili peke yake. Mbuzi mbili peke yake, najua miaka 11 na bei na najua mpaka kila kitu mpaka namaliza. Najua kwetu kwa kimila kuna ile kimila hata ukivunja rekodi usipoweka uhesabiwi. Mimi nilifunja rekodi nikauzia yeye mbuzi nikatoa kamba. Najua ukirudi na kamba hiyo inamaanisha bado mbuzi itazaana. Kwa hivyo unatoa kamba unarudi nayo nyumbani. Narudi nayo nyumbani. Sasa kama miaka 12, 11 ulivunja rekodi ya kuuza mbuzi mbili. Na sasa hivi unauza ngapi? Bado unazidi kuvunja rekodi. Bado najua sasa ili kwa hiyo kijiji mzima babu yangu aliona mimi ndio mosaji ya mbuzi ambaye ametokea. Nikaitwa mosaji ya mbuzi. Sababu alituma anko yangu siku moja sokoni akauza mbuzi. Hata kisho yake akatuma. Na akiwa na miaka ngapi huyu? Anko yangu alikuwa na 25. Na akuza. Kisho yake tena Jumatano akatuma akwenda tena akuza. Sasa mimi nikatuma siku moja wa Friday. Niliambiwa enda uza hiyo mbuzi uletee mimi pesa. Nikaenda nikauza nikaletea pesa. Nilienda na mbuzi 5 nikauza 2 nikarudi na 3. Yeye alienda na 10 agosa chochote. Sasa mama amekavunja rekodi. Sasa juu umeshikilia rungu na umeshikilia kitu kingine hapo kwa mkono. Nataka najua unataka kusema mbona usijatoboa masikio? Hata si masikio. Kwani hujatoboa masikio by the way?
ango yangu Lemiso hakutoboa maisha lakini alitoboa masikio. Sasa mimi nikaona ametoboa masikio. Unajua hata Biblia inasema anabariki kitu moja. Mungu anasaidia mtu ambaye yako na anako na mwelekeo. Sasa mimi nitoboe masikio nikatae kutoboa maisha. Kama ango yangu Lemiso, si ndio? Niangaike, si ndio? Na huyo bado ni mwenye akuza mbuzi. Si ndio huyo bado na mahangaika na alitoboa masikio. Ah, ina tungepatia warning at least leo tutacheka sana. Tu Ndeji maji. Eh, tunahitaji maji. Nilikuwa nda kuuliza. Kama umenipatia hiyo rungu, basi hiyo kitu ingine basi unafaa kuwa umenibebea ni yangu. Hii kitu ninapatia wewe, kuna wakati ambayo kuna wimbo inakuja. Si nilikwambia ni? Eh, si nilikwambia kuna wimbo nilimba. Sawa, acha tungoje tufike kwa wimbo. Haya, Mbuzi Sela ni comedian. Ni actor comedian. Umeniambia actor comedian. Mimi ni actor comedian. Ama ni comedian actor. Mimi ni comedian actor. Lakini ni passion yangu kabisa ni ile ukesajaji, makeshesha watu. Ile kuchekesha watu. Ulikuwa umesema ukesajaji. So hili najua kuna vile nasa tamuga na potelia. Ni kama unajua hii highway ya nini, ya Thika highway. Nasa ingia usugia umengia highway empire. Usugia umejipata Mombasa Road. Sasa ina Kiswahili inachanganya hivyo. Kwa hivyo unasema tu vile inakuja. Vile inakuja. Sawa sawa. Umekuwa ukifanya ukekeshaji ama ni miaka ngapi? Imekuwa ni talanta kama nikiwa mtoto mdogo shuleni, niki watu wakienda break wananiita. Kuja tu ile matani, kuja tutaniane. Sisi nataniana hapo. Sasa mimi nikakuwa bingwa. Hata ukiona leo hii kofia nimevaa, hii ndo walipatianga mimi siku moja eti wewe naonekana kwa TV, acha nanunulia wewe kofia. Kwa sababu nilionekana kwa TV. Sasa mimi nimekuwa lifetime yangu naweza sema nimekuwa nikichekesha watu. Kuchekesha watu. Hata mamangu anajua mimi ni mkesaji. Hiyo nachekesha watu. Sasa uko na kofia ngapi? Sasa niko na kofia mbili. So that means tumekuona kwa TV mara mbili. Sasa na si umesema ulipewa najua hii nilipewa kwa sababu ya kuonekana lakini kwa TV niko na experience mingi, nimefanya extra mingi na nimefanya show mingi kwa TV. Tukianzia hii kipindi inaitwa Junguku, najua ilikuwa K24. Nilifanya hapo, nimefanya Antiboss tukiwa na huyo late Alois, huyo alikuwa nafanya Antiboss, linaitwa Alois Mackenzie, alikuwa anajita hivyo. Nimefanya hii inaitwa Mother in Law Extra, kitambo kidogo Vashita, nimefanya extra. Nimeng'ang'ana tu na hii hali ya usanii. So tunaweza sema si kama big break, but wakati watu walikujua sana ni ukitandika watu. Watu walinijua hii social distance. Ulikuwa unaifanya intentionally? Ama ulikuwa unafanya tu kama comedy? Na ulikuwa unawatandika? Kwa mfano mimi unajua nimezaliwa kwa jamii ambayo tukiambiwa kitu tunasisitisha hiyo kitu. Sasa mimi niliposikia rais anasimama kwa TV anasema vijana Kenya wasanii wako wajitokeze wasaidie jamii kuelimisha kuhusiana na ugonjwa wa corona. Mimi nikasema mimi najulikana kama comedian na msanii. Wacha nifanye hii kitu, ni sinaifanya kutoka kwa roho yangu, si nifanye na comedy. Ni hata kama comedy itajileta mbeleni. Mimi nikaingia. Hata wakati huo sikukua hata na uoga hata kidogo, kaingia. Nyorosha watu social distance. Nyorosha watu social distance. Sasa kumbe nakuja kusikia kesho yake hiyo video ilitukuliwa kadogo karushwa kwa mtandao. Kesho yake mimi nasikia na mo trending. Sasa najiuliza hii ni nini? Eti anapigiwa simu, habari yangu naitwa Mbuzi Sela. Bana tumekuona mahali fulani. Na kasikia hivyo jina ikaanza kukua. Masai ya one meet. Mimi sasa nikakosa ile masponsa. Ningepata mtu sahihi anunulie mimi wasamanatizer. Hii na hata manyorosha watu na wasamanatizer. Lakini hata serikali nashukuru walinikumbuka. Walipatia wasanii 1,200. 1,200. Milioni 1,200. Unakumbuka hiyo? Hiyo pesa. Ilikufikia? Ilinifikia. Nilipata hiyo pesa. Ulipata ngapi? Shilingi 7,800. Kwa sawa ilisaidia mara moja kidogo. Na hiyo story kaisha hivyo? Na ikaisha hivyo. Ilisaidia? Ilinisaidia sababu
Ni hiyo mwezi hiyo wiki sikutembea mguu vile nimezoea kutembea mguu. Mm. Najua nilikuwa natembea mguu kutoka Rongai mpaka Kitengela naenda kunyorosha watu huko. Social distance 1 meter. Natembea na Rongai mpaka CBD hapa na nyorosha watu na korobisana makanjo. Mpaka ukashikwa. Mpaka ni najua hao maaskari niliwapata. Mm. Kama hawajavaa ile uniform. Mm-hmm. Sasa mimi si kujua. Ni saizi. Ukanyorosha. Hadi ni saizi. Kwani ni saizi. Mama vijana kidogo. Wanafaa wakuwe size gani? Nilikuwa najua kitambi mtu na alafu uko na uniform na heshima. Lakini ni saizi. Mimi nikasema acha ananyoroshe. Kumbe nakuwa na ile kitu inaitwa matingiting. Asaita mimi motingiting. Nikapiga hapo kelele nikasema hata nyinyi maweka mimi ndani. Lakini natoka tena naendelea kuwanyorosha. Dogo kupigiwa simu wakasema hiyo ni ile jamaa ya 1 meter akaachilia mimi. Tuachana na yeye. Mm. Anafanya kazi. Mm. Kazi safi. Mm. Wakaachilia mimi wakasema pole. Mm. Sisi hatukujua wakania nikamwambia sasa mimi nataka mpatie mimi kitu kidogo. Mm. Pesa ya kwanza kwa hii dunia kukula hongo kutoka kwa askari. Akapatia mimi 2000 ngapi? 2. Akasema usiseme ni sisi. Mm. Endelea na kazi yako masaa. Kwanza karao akakupatia 2000. Ndio. Ndio usiseme. Wasiseme si unasema hapa. Wana wasaidia. Na si anasema hapa. Walisema nisiseme wameniambusha. Na sisi sasa umewasema. Siwezi wasema mimi ni waseme. Unafanya nini sasa hivi? Sasa hizi umewasema. Si tumejificha. Ama tu. Mimi nilikuwa nadhani tuko peke yetu. Sawa, hawajasikia. Hiyo hawajasikia. Hiyo ngora lazima urudishe hiyo. Ni challenges gani umekuwa ukipitia kwa usanii? Sana sana challenge kwa usanii sana sana naweza sema ni kuna wakati inafikia mtu ukikaa chini hivi unajiuliza maswali kwani ni kujuana. Mm. Ni sababu unapoangalia wasanii kwa kweli tunapitia shida. Mm. Kitu ya kwanza kupata rent Nairobi inakuwa shida sana. Mm. Pia ukienda kwa client amesema labda Masai nataka anafanyia hapa nini advert kidogo umarket hii biashara yangu anawapatia 1500. Sasa najiuliza saa zingine hii pesa na kwa kidogo sana. Mm. Sana sana usanii ni ile watu kuna changamoto kubwa ambayo watu hawajagundua lakini mimi nilikuja kugundua sana. Mm-hmm. Wakati nimepoteza marafiki zangu wawili watatu ni ile kwa wasanii wengi. Kwa wasanii wengi. Mm-hmm. Tunachukuliwa sisi ni kama kazi ya mzaa. Mm-hmm. Atu yuko mo serious. Mm-hmm. Mtu anaweza kuwa hata niko mgonjwa wa mo serious huko hospitali. Lakini watu wana hiyo na comedian ama comedy tu. Mm. Kuna kitu ana kwa mgonjwa nitakufa, nitazikwa watu wasema au alikuwa anacheza tu. Mm. Na nitaenda hivyo na mtu anesahau. Sasa hiyo ndio challenging moja sana. Mm. Ukijua ukigundua wasanii wengi kitu inawa affect ni hiyo. Mm. Na pia kuna ile wasanii wengine. Mm-hmm. Wanajaribu kuishi maisha si yao. Yeah. Ile Churchill alisema tukiwa huko si yao, kwa mazishi yao tole. Mm-hmm. Wanajaribu kuposti maisha kwa status Facebook kufurahisha watu kwa ya ukweli ile ya ndani na hakuna kitu anakuwa nayo anamwateseka. Mm-hmm. Mimi nakwambia kwa ukweli vile nilitoa hapa interview. Nimetembea kutoka Bomas mguu mpaka CBD. Mpaka nikakuja hapa moto fiu. Nimetembea mguu. Hakuna moto unapatia mimi hata shilingi 5. Sasa hii hata hawezi pigia marafiki. Saidia hapo shilingi 150. Watu wanajua hiyo ni comedy. Uko na pesa. Niko na comedy na hako na pesa mingi sana. Mm. Mm. Hiyo ni maneno ngumu sana. Wewe. Mm. Umeweza kudilaje na hiyo challenge? Maybe watu kukosa kukuchukulia serious juu wewe ni comedy. Kwa mfano sasa mimi mikakati ambaye nimeweka ni ile wakati niko na comedy. Mm. Wacha nifanye comedy. Mm. Wakati si yuko comedy wacha nitembelee watu wengine kama watoto ambaye wajiwezi wenye wako kama juzi nimeenda nilikuwa na audition nataka watoto tufanye na wao kazi. Mm. Nikaenda kwa shule nyingine ya mayatima huko inaitwa Children's Home inaitwa Christian. Huko kwenda mahali inaitwa Thika Road. Kaenda huko nikapatana na walifurahia kuona mimi hata nikasema kwa ukweli kumbe kutembelea watu inakuanga baraka hata wewe mwenyewe unajienjoy unasikia mzuri. Mm. Sasa nikaona nikianza initiative kama hiyo watu watachukulia mimi na serious. Mm. Mm. Lakini nikichukuliwa tu kila wakati mimi ni comedy. Mm. Watachukulia mimi hata nikiambia oh naitwa nani Eve na yeye tafadhali nimekwama jamu katikati tumia mimi 50 anasema Mbuzi sela ni comedian. Yeah. Huyo tu ni mchezo. Comedy tu. Yeah. Mm-hmm. Sasa wakati mwingine unafanya ufanye project ambaye inakuweka kuwe na watu serious. Yeah. Mm. Kweli kabisa. Mama ukipata client unaongelesha yeye mo serious. Mm. Unaweka comedy kwanza kando. Yeah, kabisa.
comedy yako ni a bit unique. Na kuna watu wanafanya vitu zinafanya. Ama ndio usonge mbele, nini unahitaji kama actor, comedian na muziki? Kwa mfano mimi sasa nafanya muziki, tena nafanya comedy. Kuna kitu ambaye nilifunzwa na baba yangu mzazi, alisema ukiheshimu mtu mahali unapoenda utaona nyota yako ikiendelea kung'aa. Kwa mfano mimi sasa ni mtu, ningekuwa naitwa na watu kama King Kaka wana Vixen kwa nyimbo yao. Ninaitwa na Jonas Gloves, huyo Jonas Gloves. Atinani wewe? Yo Jonas Gloves. Huu ni nani? I don't know. Sijui mwanaita maana the Gloves. You can make Gloves. Huyu Curry Gloves. Eh, hiyo hiyo. Si ndio hiyo. Hiyo kan number the Gloves Jones. Ai baba. Ai. Yako imezidi sasa. Sasa ningekuwa naitwa na watu kama hao. Hata nikienda Tanzania nikichunga ng'ombe kidogo na stukia Diamond ameniita. Kuja na viki sana. Yeah, sasa unajua hiyo ndio usanii. Usanii mzuri. Lakini kitu nimekuja kugundua tena Kenya, kwa ukweli hii nasema, hata kama watu hawasikisi watakuja kusikia baadaye. Hawasupport talanta za Kenya. Wanajaribu. Hata mimi kuna mtu mmoja aliandika kwa gazeti eti Tanzanian comedian is beating people for social distance. Nikaruka na huyo jamani, kama mimi sio Mtanzania, mimi ni Mkenya bana. Wewe unaharibia mimi jina, napeleka mimi Tanzania. Hivyo hiyo pesa ya wasanii hataki nipate. Andaka ikupotelee. Eh, lakini Kenyan artist hawatusupportiwi kabisa. Hata sio eti na serikali. Hata pia kuna hizi station mpya zimekuja. Mafans pia, hata ukiangalia unaweza pata mwanamuziki tuseme kwa mfano ni Dimitar. Hajafikisha 100. Hiyo Dimitar. Hajafikisha 100,000 subscribers. Si unaweza pata kitu kama hiyo. Unaweza unashtukia wewe msanii mkubwa anaheshimiwa hapa. Hana 100,000 subscribers na mna gani? Hata mimi Mbuzi Sela sasa hivi mimi najiita bado upcoming, lakini natingisa natingisa dunia. Niko na 25,000 subscribers. Lakini naingangana na mimi naingangana bado wewe 1 million subscribers. Kweli kabisa. Watu wakitaka kupata content yako wanaweza kutoa wapi? Content yangu wanaweza nitafuta mimi. Isipokuwa yenye sisi tumeona huko iki kwa mtandao. Mimi najulikana kama Mbuzi Sela. Na mimi Mbuzi Sela ndio jina yangu ya usanii. Na mimi kitu yenye nilikuwa nimesahau ni kitu moja. Mimi umenta watu. Mimi nafanya kumenta watu. Kama na mtu wako na talanta. Kwa mfano nilienda kwa hiyo chuo nisome nikapata talanta karibu 5. Nao pia nataka waonekane kwa video zangu niwafunze vile acting na wao. Nianzie mapema. Najua pia hii talanta si uko nayo. Wata mtu wakijaribu kuiga wewe, hawezi. Hawezi. Hata mimi siwezi yeye kwa bari DJ Mbuzi Sela ya nini? Siwezani na hiyo. Mimi Mbuzi Sela mimi niko nikicheza watu, nikishakecheza watu, hiyo tu ndio kasi yangu. Na niimbie watu kama na kutumbuiza, nitumbuize. Nitumbuize watu kama vile utakuwa ukitumbuiza ina short words. Kweli. So umesema YouTube, si ndio? YouTube ni Mbuzi Sela, Facebook Mbuzi Sela, niko na TikTok. Uko na? TikTok. TikTok. Hiyo. Oh. Ai. Hiyo unajua TikTok walianzia wapi? Loitoktok. Waliiba jina Loitoktok. Wakaikatakata. Adika ingia na TikTok. Sawa. Sawa. Pia uko na TikTok, si ndio? Niko na. Aya, YouTube, TikTok. Alafu Facebook niko nayo ni Mbuzi Sela. Instagram. Instagram. Niko na Mbuzi Sela. Snapchat. Okay. Sanapo chato sijafika. Yeah, bado hajatambua. Tunangoja. Aya, sawa. Tukimalizia unaweza ambia upcoming comedians nini? Kabla niambie upcoming comedians, labda kuna my investor wananitazama. Waongeleshe pia wao. Ma sponsor. Sponsor tafadhali, kama mtu anatazama mimi hata kama ni serikali ya Kenya. Wakitaka si wanaweza nipatia advert ya corona. Serikali hata kama wanaweza niona wanipatia hata poster ya corona nielimishe watu. Hata pia nikipata sponsor, naweza rudisha hii kiboko, ninyoroshe kiboko, niongeze hiyo kiboko ikuwe 2 meters. Ninyoroshe watu mbaya sana. Ongeze sanitizer. Na nikipata hiyo sponsorship, nielimishe jamii, nifunze jamii kulingana na hiyo gonjwa ya corona ambayo ina adhiri na kuumiza watu wengi sana. Najua sasa hii ma watchman ni wangapi tumesimamisha kazi kwa hii Kenya? Wengi. Kadha.
Unajua ni manager wangapi wamerudi wamekuwa supervisor. Wakaambiwa supervisor hawezi akarudi jikoni. Akatoka jikoni akafutwa kazi. Mm. Najua ni wangapi? Kadha. Wengi. Uchumi sahi ya masorota. Yeah. Paka sahi hakuna kitu inaitwa taskis. Mm-hmm. Imekuwa estimate. Mm. Mm. Sasa sahi hakuna biashara hata. Mm. Ukienda hata maneno yani hata. Wacha tu mimi naendelea kuombea Kenya wakulima ambao wako huko mashambani. Mm. Waendelea kulima na kukamua ng'ombe mzuri wanatumia watu ya Nairobi maziwa. Ah. Sababu hakuna kazi. Mm. Hmm. Kwa watu wa upcoming, mimi kitu nilikuwa naombea mtu tafadhali jitume. Hmm. Na ajifunze pia kitu moja, ajitole ile mtu akitaka kupata kitu lazima akuwe na ile persistence. Hmm. Ile persistence ndio inasaidia kabisa. Ukikaa tu ndio hivi eti yo mimi niko media na ninangoja ni faulu. Mm-hmm. Na ufanye collab na ukutane na watu. Haiwezekani, lazima mtu ajitume. Mm. Sawa, sawa. Asante sana kwa kukuja. Mm-hmm. Tunataka kukuona ama tukuone kwa billboards zaidi, ma sponsor waingie wengi. Kabisa. Wanagotea amesema salimia huyo Masai mwenzangu. Mm. Waiting feedback yeye Empress. Umesalimiwa sana. Asante sana. Mwambie Shio Leng. Shio Leng. Sawa, sawa. So tunataka tusikize ngoma yako kwanza. Mm. Ndio mdosi. Ndio mdosi. Ndio mdosi. Mm. Mbuzi Sela.